Nimevaa nguo nyeusi leo kumaanisha Mombasa ni nyeusi, Mombasa inanuka. Na lazima tuisafishe, mpende msitake. Mimi nataka kuuliza, kuna mashirika yanayotetea haki za binadamu mko wapi? Ni mkazi wa Mvita. Na tumekutana leo hii kuweza kukashifu ile kitendo ya kijana wetu Bruce ya kuweza kufirwa na watu wa County Inspectorate. Kwanza nasema hivi, ndugu yetu Governor Abdul Swamad, tunaomba ya kwamba uweze kujitokeza, uweze tuelezea yale yaliyojiri, yale mkakati ulipanga mpaka haya mambo ikatokea. Ya pili, nashukuru sana Wizara ya Salama kwa kazi nzuri ambayo wanafanya to make sure kwamba justice imepatikana kwa ukijana. Kwa hivyo leo tulikuwa tuweze kuandamana mpaka kule kwa County Commissioner, lakini tumepata intel yetu kwamba alikuwa amepanga demonstration ku counterattack ili kuleta fujo na mafa. Kwa hivyo ndio maana tukasema sisi, kwa sababu ni law abiding citizens, tumesema wacha tusifanye maandamano. Lakini kitu tunaomba, tunaomba serikali, tunaomba hao watu within 24 hours wamekuwa arrested. Na kama si hivyo, kuanza next week itakuwa sasa wananchi watajitokeza wenyewe ili sasa ndio ieleweke zaidi. Kwa hivyo kuanzia Monday, kama watu hajakuwa arrested, basi mambo itakuwa tofauti. Tunaomba haraka iwezekanavyo hao waweze kuwa arrested na sheria iweze kufuata mkondo wake. Na tutajitolea hata hiyo siku pia tuweze fika kotini ili tuweze kushikana pamoja. Kwa Junda Ward, mimi niko hapa kuongea kama mzazi. Niko hapa kuongea kama mzazi. Mzazi ambaye ni wa Kenya yote, inji zote za Kenya ama hata nini worldwide. Hakuna sehemu ya mtoto wa kiume ama ya kike anapaswa kuguswa sehemu zake bila nini idhini yake. So nitaanza kwa Absoma di governor wetu kwa sababu ametajwa sana na hajajitokeza kujitetea. Nitakuja kwa wanabiashara wakubwa wakubwa ambao wanaweza kuhisi wako na pesa nyingi za kudhulumu wananchi ama watoto wetu wa kiume ama wa kike. Hili ni jambo mbaya sana limetufikia, na wacha vile mmenyamaza viongozi wa Mombasa 001. Sisi ambao ni wananchi, sisi ambao ni wazazi, wazazi wa kiume na kike, tutatoka nje tuongee kwa sababu ya Bruce. Hakuna vile mtoto atalawitiwa na ajue ni nani amemlawiti, na mnyamaze na ana nguvu za kuongea. Hakuna vile. Na sisi wenyewe kama wazazi hatujasema Bruce hakufanya makosa, lakini siwezi kuua mtu na ndugu yangu akuje auwe mtu hiyo iwe ndio sababu. Kuna sheria ya kila kosa. Bruce alipaswa kupelekwa kotini, apelekwe kamiti, ahukumike kwa ile kosa lake. Lakini si kulawiti mtoto. That is so bad. Na hakuna sheria tuipeana kama hivyo. Na kwa viongozi wote, hata kuna mtu, kuna records nyingi tunajua, tunasikia kwa viongozi. Na siasa ni matusi. Lakini nikikutukana sana, nipeleke kotini, kwani magistrate anangoja nini pale? Si kulawiti mtoto, kurepu mtoto wa kisichana wa kike kwa sababu amekukosea, that is so bad, na hatutakubaliana na hilo. Viongozi wametajwa, hawajajitokeza kujitetea, na sisi wananchi, sisi wazazi, tutatoka nje mpaka dakika ya mwisho. Asante. Haya, sijaongea. Wacha bado yaongee. Na wacha tuongee tu alafu ndio. Mimi kwa majina naitwa Zaina Barak, mkazi wa Mombasa Kisauni Mjambere Ward. Na mimi vile vile ni kiongozi. Mimi kwanza kama kijana nakashifu kitendo hichi. Nimevaa nguo nyeusi leo kumaanisha Mombasa ni nyeusi, Mombasa inanuka. Na lazima tuisafishe, mpende msitake. Mimi nataka kuuliza, kuna mashirika yanayotetea haki za binadamu mko wapi? Huria mko wapi? Aipoa mko wapi? Haki yetu iko wapi?
Mashirika yako kama yote mmekaa mmetulia, nataka kuwauliza mmekula hongo ama ni nini? Okay. Ingekuwa ni Ruto maandamano yake inafanyika pale, mtu akapigwa risasi ama tear gas, mngekuwa nambari ya kwanza kutetea. Na huyu ni kijana amedhulumiwa, akashonwa mpaka rectum inaonekana. Leo hii mmekaa mwanataka kwamba sisi kwamba tuamini nyinyi. Mna akili nzuri nyinyi? My friend, with you or without you, lazima haki ipatikane. Now this is just a warning kwa na waliofanya hivi. This is just a warning. Manaka chenye mlisema pale, kulingana na ile video tuliona, mlipiana bruise mkaambia wale street boys kwamba si mnamjua kazi yenu, fanyeni kazi yenu. So this have been going on. Chenye tunataka kuwafanyia sisi kama watu wa Mombasa, tunatembea na sheria na tuna make sure mmoja ameshikwa. Hiyo ndio haki itatendeka. Asanteni. Ni mwanaharakati hapa Mombasa, ni director wa Haki Kenya Organization, na sisi tulikuwa kati ya wale organizers wa hii demonstration. Lakini wajua demonstrations kulingana na article 37 inatupatia ile right ya to demonstrate, ku picket, ku assemble. Lakini kuna sheria inaitwa the Public Order Act ambao section 5 inasema lazima to notify police ili one wa provide security kwa yale maandamano yetu ili kusiwe na pengine rapture yoyote. So sisi tuli notify police, lakini OCS kidogo ali decline kusign ile barua yetu, na sisi tukasema hiyo haitatuzuia tuendelee na kufanya demonstrations kwa sababu tumepatiwa hiyo haki kikatiba kulingana na ibara ya 37 ya katiba ya Kenya. Lakini leo polisi wako hapa na wako wengi sana, na wakatuambia kwamba walikuwa wamepata, kwa sababu njia nyingine ya ku notify police ni wakuambie hali itakuwa vipi, kama pengine kuna likelihood ya violence watawa advise na pia muwaeleze ile route ambayo mtafuata. So sisi hizi demonstrations zetu ilikuwa ni tupeleke grievances zetu kwa county commissioner, tupaide ile pressure kwamba wale perpetrators wote 20 in total waweze kushikwa, wale ambao walifanya kile kitendo cha dhulma kwa ndugu yetu Bros, kile cha sodomy. Lakini kama vile ndugu yangu Walela amezungumza hapa, ni kwamba jana tuliona kulikuwa na demonstrations against leader fulani kule Tudor, na walikuwa wamepanga kucounter pia hii demonstrations zetu ili watu portray sisi kama ni watu ambao tuko violent. Lakini tumesema sisi watu ambao tuko violent, sisi ni watu law abiding na tumeheshimu hiyo. Na pia tumepata audience ya wa police, tukakaa na wao, wakatuashua kwamba arrests zitaanza hivi leo, na tumewapatia ultimatum ya kama siku 4 hivi kwamba lazima hao watu 20 wao wameweza kushikwa. Lakini kitu kingine ambacho chasikitisha sana ni kwamba hakuna any single MP wa Mombasa hii amecondemn hii act. Hakuna any single MCA amecondemn hii act. Mpaka tunashindwa, kwani mumekuwa compromise ama ni nini? Kwanza county assembly ambayo mimi wanaita county assembly maembe kushinda county assembly zote tangu devolution ianze, hata kujitokeza tu kulaani kitendo kama mwamuogopa governor, basi mulaani tu kile kitendo peke yake. So sisi tuasema tutaenda na hili jambo, na tutahakikisha tutasimama na Bruce kotini, tuhakikisha hao watu wamekuwa brought to book, kwa sababu hii tabia ikiendelea hivi basi 2027 itakuwa hakukaliki. Na sisi pia we are requesting DCI emu book huyu Abdul Somad governor na waziri Amado for questioning pia. Hatujasema ati mu arrested kwa sababu zile zilizoko kwa sasa tu ni allegations, lakini emu waiteni pia na wao muwahoji, muone ni kitu gani ambacho wanajua, kwa sababu Bruce pia vile tunavyoelewa alizuiwa kupata huduma za afya pale Coast General. So sisi tutaheshimu kwa leo, lakini tukiona pengine hakuna action yoyote imechukuliwa, basi on Tuesday pia bado tarudi hapa hapa tuandamane na tupile pressure mpaka wale perpetrators wote wao wanaweza kuwa arrested na wawe brought to book.